Wapo wachezaji na jana nao na taarifa zao tutazitoa hivi punde. Tunasubiri tu mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine akamilishe baadhi ya vitu, alafu tuweze kuagana nao. Baada ya hapo, wapo wachezaji ambao wamepokea maombi ya timu zinazowahitaji kwa mkopo, pia mtendaji mkuu analishughulikia hilo kwa ajili ya kutoa majibu, kwa maana ya kuzungumza na wachezaji, kuangalia taratibu za kimkataba, hata ukiwatoa waende mahala ambako kweli wanaweza kwenda kudevelop, kwa maana ya kupata game time kubwa, na hata wakirudi warudi wakiwa wako kamili kweli kweli. Baada ya hapo, niliwaahidi mashabiki wanachama Young Africans, hii wiki inayokwenda kuanza kesho inshallah ni wiki ya moto kweli kweli, ni wiki ambayo Young Africans haitapoa. Lakini kubwa zaidi, hii inaweza kuwa wiki ya kihistoria kwa klabu yetu. Yako mambo kama si mawili au matatu na kwenda kufanya kwenye wiki inayoanza kesho inshallah. Naam. Na yatakuwa mambo makubwa ambayo yatabaki kwenye historia ya muda mrefu kwenye klabu yetu. Mohamed Shokrana, nyota kutoka ASEC Mimosa, anatua lini? Maana habari za chini zinaeleza kwamba mmeshamalizana naye. Tumeshamalizana na wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwenye dirisha hili kubwa, na wote wamesha saini mkataba. Tunasubiriwa sasa hivi kwa wale ambao wako Tanzania na wale wageni ambao wameshawasili, ni zoezi la kuandaa utambulisho wao, na wengine ambao watawasili hivi karibuni pia nao waweze kuandaa utambulisho wao. Alafu baada ya hapo, tutakwenda kutangaza mmoja baada ya mwingine majimbo ambao wanakwenda kuiongezea thamani Young Africans kwenye kikosi chetu cha msimu ujao. Ni vyuma kweli kweli Ali, maana nyinyi mtahukumiwa katika michuano ya kimataifa kwa kile ambacho mmekifanya msimu uliomalizika. Uongozi wetu umejitahidi kushirikiana kwa karibu kabisa na benchi la ufundi kuhakikisha tunapata wachezaji kweli kweli. Yanga kwa miaka hii karibuni, hatusemi kwamba 100% kitu cha kusajili kimeweza kulipa, ili angalau 75% ya fedha zetu zimekuwa na impact kiwanjani. Maana yake tunayo safu nzuri ya viongozi ambao wanaweza kupitia wachezaji na wakaweza kuwaleta wakaendana na falsafa yetu, ila hii inayokuja sasa, hii ni kubwa kuliko. Ndugu yangu, hawa wachezaji ambao uongozi wao kuwaleta ni wachezaji wenye quality kubwa, na tunaamini kwa uwezo wao, kwa hasira zao, uchu waliokuwa nao, mafanikio klabu yetu inakwenda kupiga hatua nyingine kubwa kwenye michuano ya kimataifa, hususan Naam. Lakini sikuishia hapo, nikamuuliza Ali Shabani Kamwe, tayari kocha mkuu mrithi wa mikoba ya Profesa Nasruddin Nabi ameshapatikana. Vipi mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea ya kocha Cedric Kaze, hatima yake iko namna gani? Maana mlisema kwamba pengine tunasubiri kocha mpya apatikane, alafu ndio tutaangalia, maana makocha wengine wao wanakuja na benchi lake la ufundi. Majaliwa ya kocha Cedric Kaze yako namna gani? Huyo hapa kwa mara nyingine Ali Kamwe. Ni swala la kusubiri Yusuf Mkule. Jamaa, nikawaambia tuna wiki ya moto kweli kweli inayokuja. Ni wiki ambayo tutakwenda kujibu maswali mengi ambayo asilimia kubwa yalikuwa kuulizwa na waandishi wa habari, lakini pia na wanachama wetu. Ni wiki ambayo tutakwenda pia kujua lineup yetu kwenye benchi ya ufundi, tutakwenda kujua baadhi ya mambo kwenye timu yetu, lakini pia tutakwenda kujua jezi yetu mpya. Tutakwenda kufanya matukio mengi ambayo yatawafanya wananchi waone kwamba klabu yao ilipokuwa kwa kimya kwa muda wiki mbili hapa, yako mambo mazuri yalikuwa yanaandaliwa. Kumbuka kumbuka Mkule, wiki inayokuja nimekwambia yako matukio ambayo tunakwenda kuyatangaza, kama sio kesho basi kesho kutwa, ambayo yataingia kwenye historia ya mpira miguu ya nchi yetu. Kwa maneno yangu, na utakuwa kidi ukienda kuchambua hayo matukio makubwa ambayo Young Africans tunakwenda kuyafanya, kama sio kesho basi kesho kutwa inshallah. Kwa hiyo miongoni mwa hayo matukio ni kuhusiana na hatma ya Cedric Kaze kuamuliwa katika siku chache zijazo kutoka sasa. Hapana, hatima ya benchi la ufundi kwa maana ya watu wote ambao mikataba yao ilikuwa inabadilika ipo kwenye ratiba ya wiki inayofuata, lakini katika haya matukio ambayo nimekueleza haya yanajitegemea kabisa. Shehe wangu, wewe kuwa na subira na utakwenda kuenjoy, kwa sababu tunajua yale tunachokifanya kitu ambacho kinaleta furaha kwa Watanzania wote. Kwa maana mimi nitaenjoy mkiwa mmechambua timu kubwa, mmezungumzia timu kubwa kwa sababu makubwa ambayo wanayafanya. Ali Shaabani Kamwe, afisa habari wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania. Ali Shaabani Kamwe, kuna bunduki ambayo inatajwa kwamba ishamalizana na wananchi.
na Ali anasema tayari wao wameshamaliza. Kinachosubiriwa ni muda ufike kuweza kuannounce tu bwana kwamba jezi namba 6 huyo hapa, kwamba deal done. Deal done. Fulani labda tayari ni mwananchi. Ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Yeah, umemtaja Mohamed Zograna. Moja kati ya viungo ambao wanafanya vizuri sana kwenye soka la Afrika. Anaweza kucheza position zaidi ya mbili. Namaanisha yale maeneo yote ya chini, kiungo namba 6 na kiungo namba 8 anaweza kacheza vizuri sana. Kwa na ni nadra sana kupata kijana mwenye umri mdogo miaka 20 ambaye anaweza kufanya kazi za kikubwa. Mohamed Zograna ni playmaker. Ana uwezo wa kukupa ile version ya Haridi Aucho kwamba okay, unamwachia game yeye mwenyewe, anaamua timu icheze vipi. Yaani anaweza kuchukua mchezo mzima. Na ni kwa sababu ana hiyo ability ya kupiga pasi fupi fupi, anafungua. Kwa mfano unaweza ukimchukua Mohamed Zograna ukamweka kwenye kikosi chako and then nyuma yake labda yuko Yannick Bangala kwenye namba 6, safi yeye ukamsogeza mbele zaidi anacheza kama namba 8, atakuwa fire energy na ana uwezo mkubwa sana kwenye build up, atashuka chini atakwenda upande wa kushoto. Kwa hiyo kama Yanga wanavyocheza labda na fullback wao wa kushoto, Lomalisa anapenda sana ku overlap, anapenda sana kwenda mbele zaidi. Kwa kama una fullback ambaye ana overlap, unahitaji kuwa na central midfielder ambaye ana uwezo wa kucover lile eneo ambalo fullback anakuwa ametoka. Mohamed Zograna anaweza kukupa hicho kitu kwamba anakwenda lile eneo la kushoto, anaweka cover in case Yanga akipoteza mpira kwenye transition, wasije wakapigwa counter attack na kule pembeni wakajikuta labda ni patupu. And then yeye mwenyewe anaweza kafanya pia forward movement, mikimbio ya kwenda kwenye box kumalizia mashambulizi. Yuko na hizo movement. Nadhani inakuwa inapendeza zaidi kwamba sasa hivi vilabu vyetu vinawataka wachezaji ambao tayari wameonekana na wameanza kufanya vizuri kwenye soka barani Afrika. Kwa mfano tukitaja AS Mimosas, watu wengi sana wameza kuitazama kwenye mashindano ya Confederation msimu uliopita. Na tuliona performance yao mpaka wanafika semifinal, performance yao ilikuwa ni bora sana. Uwezi ukataja mafanikio ya AS Mimosas bila kumtaja Mohamed Zograna. Dynamo, yani ana nguvu kweli kweli. Kwa hiyo kama Yanga wamekamilisha usajili wa huyo mchezaji, itakuwa ni bonge moja la signing. Na engineer anaendelea kuthibitisha kwamba anahitaji kutengeneza timu ya muda mrefu. Kwa kijana kama yule ambaye bado ana age ndogo, una uwezo wa kumtumia miaka miwili mitatu and then baadaye ukaja kumuuza kwa pesa nzuri, kwa sababu football ni mchezo wa biashara. Yani unahitaji kumtumia mchezaji akupe kitu kizuri sana uwanjani and then watakuja watu ambao wanamtaka wenye pesa zaidi. Unamuuza, unapata pesa nyingine, unatafuta replacement. Kwa hiyo Mohamed Zograna itakuwa ni replacement nzuri sana ya Fei Toto, Faisal Salum Abdalla, Fei Toto. Abdul, pengo la Faisal Salum Fei Toto kwa wananchi ni kubwa kiasi gani au likoje na mchezaji huyu ambaye anatajwa kwamba Young Africans wameshamalizana naye? Mza hapo kuhusu namna ambavyo anaonekana yuko versatile, kwa maana kwamba kwanza anaweza kutembea eneo kubwa, lakini vile vile anaweza kucheza kama namba 6 lakini pia kama namba 8. Nafikiri ukijaribu kuangalia namna ambavyo asili ya viungo ambao wapo Yanga, ukimwangalia Ucho zaidi anaonekana kama vile amebezi zaidi kwenye kiungo cha chini, anapenda sana kuchukua mpira, kumiliki zaidi kama holding. Bangala naye ukimwangalia ni deep namba 6 ambaye anapenda sana kuzuia na kujaribu ku maintain possession na kufika kwenye maeneo kwa kiasi fulani. Lakini pia ukijaribu kuangalia sifa za mtu kama Aziz Ki, pingine anaonekana zaidi amebezi katika eneo la juu. Kwa hiyo nafikiri ukijaribu kuangalia wasifu wa mtu kama Faisal Salum wakati bado alipokuwa Yanga, unagundua kwamba alikuwa anaweza kwanza kutumika kama namba 6, lakini pia ulikuwa unaweza kumtumia kama namba 8, lakini nafikiri Nabi alikwenda akamnawirisha zaidi kama namba 10, na tukao tunaona mashuti yakipatikana kwa asilimia kubwa na mabao mengi sana yakipatikana akiwa anacheza kwenye ile role kama attacking midfielder. Kwa hiyo nafikiri ukijaribu kuangalia wasifu wa viungo ambao wapo Yanga, wengi wao wanaonekana wamebase zaidi kwenye maeneo fulani zaidi ya kiungo, zaidi kama ni kiungo cha chini ama kama ni kiungo cha juu. Nafikiri kuna namna ambavyo Mudathir Yahya naye amekuwa akifanya kama kutumika kama namba 10 wakati mwingine, lakini inakuwa ni kwa sababu za kiufundi, kwa sababu pengine Nabi kipindi kile bado alipokuwepo Yanga alikuwa anahitaji timu ianze pengine kukabia kuanzia juu, kwa alikuwa anahitaji zaidi energy. Lakini nafikiri ile end product
kwa maana uwezo sasa kusema kwamba labda umfananishe muda na Fei kwenye kupiga mashuti ama kwenye kujaribu pingine kudrive na mpira kwenye 18 kuna tofauti. Kwa hiyo unatakiwa upate mtu ambaye mwisho wa siku atakuwa anaweza kucheza kwenye maeneo yote ya chini na juu kwenye kiungo na vile vile akawa na ufanisi bila pingine kuhitaji kumtumia tu kwa ajili ya mambo fulani ya kiufundi, lakini yeye kiasili awe na uwezo. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku hicho ndio kitu ambacho kinaonekana kwa viungo wa Yanga, kwa maana kwamba wanaonekana wamebase zaidi kwenye eneo moja. Kama Nyazizi Kiu unamkuta ni ana ufanisi tu kwenye eneo la juu, Bangala na Ucho wako comfortable zaidi kwenye kiungo cha chini, lakini unakuta kipindi kile Fei namba 6 ukimweka anakupa kitu kwa nafasi yake, namba 8 anaweza kukupa kitu na namba 10 pia alikuwa anakupa kitu. Kwa nafikiri namna ambavyo mchezaji anaonekana kuzungumziwa na wasifu wake ni kwamba kama ni namba 6 na namba 8 walau unapata mtu ambaye anaweza kukupa vitu kikamilifu kwenye idara mbili za kiungo chini na juu.